Yes, ni kongamano kubwa na majabu yasiyo na hesabu. Na kurejea nyumbani, siku tano za neno, unabii kufunguliwa na miujiza ya kupita kawaida. Ni kuanza tarehe 27 mwezi wa 12 mpaka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024. Kila siku sana ni kamili mchana, wakati Jumapili saa 3 kamili asubuhi. Na tarehe 31 ni mkesha mkubwa wa kihistoria wa kuvuka mwaka. Nabii Deuruaga Njeni atakuhudumia na kukupa neno maalum la kukuingiza 2024. Mahali ni Goma Sosoka. Nyote mnakaribishwa. Ili kupata maelezo piga simu namba 0767 26 53 86 na 0756 28 52 65. Nyote mnakaribishwa.